Tabia ya tatu ambayo inaharibu familia, tabia namba 3, kukosekana muda wa kuwa pamoja. Alafu hii point unaona kana kwamba inajirudiaga maeneo mengi. Toka tuanze semina inajirudiaga maeneo mengi. Kukosekana muda wa kuwa pamoja, hii nayo inaharibu familia. Kwa hiyo mwanaume lazima ajengwe kwenye msingi wa kujua kabisa kwamba ninapaswa niwe na muda na familia. Kama iko mbali, basi muda ule wa kama tuseme muda wa faragha. Bwana Yesu alikuwa na muda wa faragha. Ni muda wa faragha wa kuweza kuzungumza mambo ya ndani ya familia, ya ndani kabisa. Mara nyingi unakuwa ni muda ambao ni usiku, umetulia, hakuna kelele, hakuna mambo mengine ya kutoka nje na wapi. Unakuta mambo yanakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa pamoja kunajenga mapenzi na umoja. Kuwa pamoja kunajenga mapenzi na umoja. Kwa hiyo kumbe, unapokuwa pamoja, wewe na mke wako, wewe na familia, wewe na ndugu wanaokuzunguka, ama wewe na familia, kunajenga umoja. Hivi vipi kama kanisa kwetu tungekuwa tukutani, tungekuwa tusalimiani, tungekuwa tu kila mmoja anakoka anaenda kivyake anakoisha anakojua, tungekuwa na umoja? Hapana, kusingekuwa na umoja, tukawa tunafanya mambo makubwa. Hakuna. Kwa hiyo palipo na umoja, Bwana huamuru baraka. Hata kwenye familia palipo na umoja ambao unatengenezwa kwa muda wa pamoja, kunajenga pia, kunamfanya Mungu aamuru baraka maeneo mengi. Changamoto huwa zikosi. Kuna wakati unajiuliza, njia pekee hapa hivi ni kuomba Mungu au kupiga? Kumbe sio kupiga, ni kumwomba Mungu. Kuna mambo kwenye familia, unajua ukianza kuwa na familia zaidi ya mke wako, zaidi ya wako around pale, utaanza kugundua kumbe hapa hatari sana, hatari mno. Changamoto sana. Mungu atusaidie. Kunawezesha kuwa na mambo ya kufanya pamoja. Hayo tu ni maongezeo ya kwenye hiyo point, kwamba tunapokuwa pamoja, kuwa pamoja kunawezesha kuwa na mambo ya kufanya kwa pamoja. Mbona kama hapa tumekuwa pamoja, tumeomba kwa pamoja. Ningekuwa baba yangu hapa ama katibu asingekuwepo, maana yake tusingeomba kwa pamoja. Tumekuwa kwa pamoja, tumeomba kwa pamoja, tupo kwa pamoja, ndio maana tunajifunza kwa pamoja. Kuwa na mambo ya kufanya pamoja. Kwa hiyo kumbe, ile kuwa pamoja kunawezesha kuwa na mambo ya kufanya kwa pamoja. Mtaenda shamba kwa pamoja, mtawaza mambo yanayofanana kwa pamoja, mtapanga mambo yanayofanana kwa pamoja, mtashirikishana mambo yanayofanana kwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu chanzo ni kuwa pamoja. Kwa hiyo familia inakuta iko vizuri. Mnaweza mkaanza kujadili swala kwa pamoja. Kwa hiyo mtafurahi, mimi na mke wangu tukawa tunajadili swala moja, hii familia mbona kana kwamba inataka kutuelemea, inakuaje sasa? Naweza ukaagiza kitu fulani kikafanyika tofauti, unaagiza hiki kinafanyika hiki. Kumbe hapa ngoja tuwapeleke kwenye maombi. Mtafunga, mnataka mtaki, bila tafunga. Na walifunga. Sababu sitaki nione jiko limewaka. Kwa hiyo wanafunga, huku kumbe wanaomba. Kumbe baadhi ya vitu vinaondoka. Unaona, unajua wakati mwingine bwana, ni kama unatumia mamlaka fulani alivyokuwa anafanya Yesu. Ukitaka nifuate utaki, ila mimi nimesema fuate. Hajasema naomba nifuate. Labda mimi sijawahi kusoma Biblia nikaona Yesu anafika anamuomba mtu, naomba unifuate. Nifuate. Hakuna kwamba naomba, nifuate. Lakini hiyo mamlaka yale asije akatumika kwa mke, ukaanza kutumia mamlaka kwa mimi ndio kidume hapa, nikisema lolote hamna wakupi. Huko sasa utakuwa umevuka mipaka kidogo.